Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kabanga Digital. Karibu nikuletee taarifa kubwa ambazo zimejiri mchana huu, especially kule Mashariki ya Kati. Kama unavyojua, vita bado vinaendelea kati ya Irani pamoja na Marekani, hasa katika ukanda huo wa bahari ya Hormuz. Mpenzi mtazamaji, sasa mchana huu jeshi la Marekani limesema kwamba limedungua ndege mbili zisizokuwa na rubani za Irani katika mlango wa bahari hiyo ya Hormuz. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani katika Mashariki ya Kati ya CENTCOM imedai kuwa imedungua ndege mbili zisizokuwa na rubani ambazo ilisema kwamba zilirushwa na Irani. Katika taarifa ambayo imechapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X, CENTCOM imesema taarifa hiyo, vikosi vya Marekani katika Mashariki ya Kati vimedungua ndege mbili za mashambulizi zisizokuwa na rubani za Irani ambazo zilikuwa zikitishia usafirishaji wa kimataifa katika mlango wa bahari ya Hormuz. Taarifa hiyo imeongeza kuwa vikosi vya Marekani vinaendelea kubaki katika maeneo yao ya operesheni, pamoja na kusema kwamba viko tayari kabisa kuendelea kujilinda dhidi ya kile ambacho kinatajwa kuwa ni uchokozi kutoka nchini Iran. Wakati vita hivyo vinaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa sasa ni siku 100 za vita vya Iran. Ghuba inakwambia imekabiliwa na athari tele. Vita kati ya Marekani pamoja na Israeli na Irani imelazimisha nchi za Ghuba kutathmini upya dhana zao za muda mrefu kuhusu usalama, ushirikiano wa kijeshi pamoja na utulivu wa eneo hilo. Je, hali hii ina maana gani kwa kanda hiyo? Wanasema kwa nchi wanachama katika Baraza la Ushirikiano la Ghuba, yani GCC, Bahrain, Kuwait, Oman, Katari, Saudi Arabia pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu wanasema athari za kivita kati ya Marekani, Israeli pamoja na Irani zimevuka mbali tishio la moja kwa moja la kijeshi. Tangu Februari 28, wakati Marekani pamoja na Israeli zilipoanzisha mashambulizi ya pamoja dhidi ya Iran, na licha ya kuwepo kwa usitishaji wa mapigano wa jina tu, nchi za Ghuba zimejikuta katika hali ngumu ya kusawazisha maslahi mbalimbali. Miundombinu muhimu ya maeneo hayo imekuwa ikilengwa na maelfu ya makombora pamoja na droni kutoka nchini Iran, huku mzingiro wa Irani pamoja na Marekani katika dhidi ya mlango wa bahari wa Hormuz ukiathiri kwa kiasi kikubwa kabisa biashara pamoja na udhibiti wa kiuchumi. Wakati huo huo, serikali za Ghuba zimejaribu kuepuka kuvutwa zaidi katika vita hivyo. Wanasema mtazamo mpya kuhusu usalama wa siasa katika miaka ya hivi karibuni, hasa Saudi Arabia pamoja na majirani zake wa Ghuba zimekuwa zikitekeleza mageuzi makubwa ya kiuchumi ili kupunguza utegemezi wa mapato ya mafuta. Sekta kama utalii, usafiri wa anga, huduma za usafirishaji wa akili mnemba yani AI zimekuwa ni nguzo muhimu za maendeleo ya kimataifa, lakini sasa hali imebadilika. Sinzia Biako, mchambuzi katika masuala ya Ghuba katika Baraza la Ulaya na mahusiano ya kigeni yani ECFR, amesema vita vya Irani vimeleta mabadiliko makubwa katika namna nchi hizo za ambavyo vinavyoona katika masuala ya usalama wa kisiasa. Wamebadilisha kwa kiasi kikubwa kabisa mtazamo wao kuhusu usalama wa siasa, aliambia shirika la habari la DW. Wanasema katika sekta ya utalii mapato imekuwa ni pigo kubwa. Wanasema kutokuwa na uhalali au uhakika umeitikisa sekta ya utalii. Mwezi Machi, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai ulishambuliwa na droni kutoka Irani na zaidi ya safari takriban 30 za ndege kwenda na kutoka Mashariki ya Kati zilifutwa kabisa. Mashirika mengi ya ndege bado yanafanya safari chache kuliko kawaida. Wakati huo huo, bei ya mafuta ya ndege wanasema karibu imeongezeka maradufu kutokana na kufungwa kwa mlango wa bahari ya Hormuz. Pauline Raebo wa taasisi ya Middle East Minds katika mji wa Berlin amesema taswira ya Ghuba kama eneo salama imeathirika vibaya. Wageni sasa wamekumbushwa kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu ziko katikati au katika eneo lenye mvutano mkubwa wa kisiasa. Watafikiria mara mbili ama tatu kabla kuamua kwenda huko, alisema. Kampuni ya Modi
imetabiri kuwa kiwango cha ujazwa wa hoteli za Dubai kitashuka kutoka 80% hadi 10% katika robo ya pili ya mwaka wa 2026. Mwezi wa Aprili, Benki ya Dunia ilipunguza makadirio ya ukuaji wa uchumi wa nchi za GCC kutoka 4.4% hadi 1.3%. Miundombinu ya nishati pia imeathirika. Mbali na viwanja vya ndege, Irani imelenga pia hoteli, vituo vya kijeshi vya Marekani pamoja na miundombinu ya nishati katika nchi za Ghuba. Kampuni ya nishati ya Qatar Energy imesema kwamba itachukua hadi miaka 5 kukarabati kituo kikubwa cha viwanda baada ya kushambuliwa na kombora la Irani mwezi Machi. Mkurugenzi mtendaji wa Qatar Energy Saidi Kaabi aliambia BBC kwamba kiwango cha uharibifu kimerudisha nyuma kabisa kanda hiyo kwa miaka 10 hadi 20. Wakati huo huo, Irani pamoja na Marekani zimeendelea kutumia udhibiti wa mlango wa bahari wa Hormuz kama karata ya shindikizo katika mazungumzo ya amani. Mauzo ya mafuta pamoja na gesi kutoka Bahrain, Kuwait na Qatar bado yameathirika, huku Modi ikishusha tathmini ya uchumi wa Bahrain kutoka au kudhibiti hadi hivi sasa. Hata hivyo, Oman, Saudi Arabia pamoja na Falme za Kiarabu zina hali bora zaidi kwa sababu zina njia mbadala za kusafirisha mafuta. Saudi Arabia imehamishia sehemu ya mafuta yake kwenye bomba la Mashariki Magharibi kuelekea bahari ya Shamu, huko Falme za Kiarabu ikitumia bomba la Bab el-Faraji. Kwa mujibu wa Saudi, wanasema kwamba faida ya kampuni hiyo imeongezeka kwa 26% katika robo ya kwanza kabisa ya mwaka huu wa 2026. Aidha, baada ya Falme za Kiarabu kujiondoa katika OPEC na OPEC Mei +1, sasa inaweza kuamua yenyewe kiwango cha mafuta kitakachozalisha bila kufungwa kwa mfumo wa mgao ama uzalishaji. Mfano, Februari 28 Marekani na Israeli zilianzisha mashambulizi ya pamoja ya anga yaliyolenga maeneo ya kijeshi pamoja na maeneo muhimu ya kimkakati kote nchini Irani. Miundombinu muhimu ya kijeshi ya Irani iliharibiwa. Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei aliuawa pamoja na viongozi wengine kadhaa wa ngazi za juu za kisiasa na kijeshi. Baraza la wataalamu la Irani limemteua mwanae Khamenei Mojtaba Khamenei kuwa kiongozi mkuu wa nchi hiyo. Wanasema Teherani ilijibu mashambulizi hayo ya Marekani na Israeli kwa mashambulizi makubwa ya kulipiza kisasi, ikirusha makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Israeli, vituo vya kijeshi vya Marekani pamoja na malengo mengine katika maeneo ya Ghuba. Irani pia ilifunga mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu kabisa ya usafirishaji kati ya Ghuba ya Uajemi pamoja na Ghuba ya Omani, ambako kabla ya vita hivyo takriban 20% ya mauzo ya mafuta pamoja na gesi duniani yalipita katika mlango huo.